Urusi wamekikamata kifaru cha Leopard 2A6 katika operesheni yake nchini Ukraine, na sasa wameanza kukitafiti na kugundua teknolojia yake, ambapo teknolojia ya kifaru hicho itaongezwa katika vifaru vipya vya Urusi na kwa bora zaidi. Kufuatia kutekwa hivi majuzi kwa kifaru cha Ukraine Leopard 2A6 na vikosi vya Urusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetoa video inayoonyesha kifaru hicho kikiwa na wahandisi wa Urusi ambao wanajaribu kukisoma zaidi na kuja na toleo jipya na bora zaidi la kifaru kipya. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa, zinadai kwamba kifaru hicho ambacho awali kilikuwa kikiendeshwa na kikosi cha 47 cha mitambo cha Ukraine kinafanyiwa uchambuzi wa kina ili kuchunguza uwezo wake wa hali ya juu wa kiteknolojia na sifa za muundo. Tukio hili muhimu linaangazia juhudi zinazoendelea za wahandisi wa Urusi kusoma na kupata uwezo wa kuunganisha maarifa ya kifaru hiki katika maendeleo ya magari yao mengine ya kivita. Kifaru cha Leopard 2A6 kinawakilisha kizazi kipya zaidi cha teknolojia ya kisasa ya vifaru. Kifaru hiki kimeundwa nchini Ujerumani na kinasaminiwa sana kwa ulinzi wake wa hali ya juu, huko kikirusha makombora hatari. Kifaru hiki kimeundwa kwa teknolojia ya Ujerumani na baadhi kutoka Marekani. Vifaru vya Leopard hutajwa kama moja ya vifaru bora vya kivita vyenye ufanisi zaidi katika vikosi mbalimbali vya kijeshi vya kimataifa. Kukamatwa kwa kifaru hicho na Urusi huko Ukraine kunatoa fursa adimu kwa wahandisi wa Urusi kuchambua na kusoma teknolojia ya magharibi kwa karibu zaidi wakiwa nyumbani kwao. Lengo kuu la uchunguzi huu wa kiufundi katika kifaru hiki ambacho kimekamatwa ni kupata maarifa muhimu ambayo yanaweza kuwa muhimu katika kuendeleza teknolojia za magari ya kivita ya Urusi. Wahandisi wa Urusi wanachambua kwa uangalifu kila kifaa cha Leopard 2A6, kuanzia muundo wake wa silaha na sifa zake hadi mifumo yake ya bunduki na utendakazi wa injini. Uchambuzi huo utakapokamilika utaifanya Urusi kuja na toleo bora zaidi la vifaru lenye mchanganyiko wa teknolojia ya Urusi na magharibi, ambapo Urusi wataweza kuunda kifaru bora cha kisasa ambacho kitajaa teknolojia kibao na kuwa bora katika uwanja wa vita. Kifaru cha Leopard 2A6 kina bunduki laini ya MM120 ambayo inajulikana kwa usahihi wake, anuai na matumizi mengi katika kurushia risasi za hali ya juu. Kwa kusoma bunduki ya kifaru cha Leopard na mifumo inayohusiana na kudhibiti moto, wahandisi wa Urusi wanaweza kukusanya data muhimu juu ya vigezo vyake vya kufanya kazi na ufanisi. Taarifa hii itakuwa ya thamani sana katika kubuni mifumo ya silaha kwa ajili ya vifaru vya baadaye vya Kirusi, ambayo inaweza kusababisha maendeleo ya vifaru vya hali ya juu ambavyo vinaweza kushindana na utendakazi wa silaha ya Leopard. Hii ni hatari kwa nchi za magharibi pamoja na NATO kwa ujumla, kwani mwarubeni wa vifaru vyao unakwenda kupatikana ambao utadili moja kwa moja na ana kwa ana ama karibu kwa karibu na vifaru vyao.